Hapa tumesimama hapa. Tuko hii shamba ya Uhuru Muigai Kenyatta. Pahali watu walikuja wakaharibu mali ya watu. Na tumeanza kupanda miti hapa. Tukisema ya kwamba ile miti ilivunjwa hapa. Lazima tuireplace miti yote ambayo ilivunjwa kuhakikisha ya kwamba tumepanda miti vizuri. Na ile tendo lilifanyika hapa ni tendo la kinyama, tendo ambalo halikuwa halifai. Tunasema ya kwamba ile miti tumekuja naye, tumepanda miti hii area yote kwa sababu ni kama protest, kuonyeshana tulikasirika sana vile watu walikuja wakavamia shamba la Uhuru Muigai Kenyatta, wakavuja miti, wakaanza kujigawia mashamba, na hii haifai. Hii ni mali ya mtu binafsi ambaye haitaki kuchezewa na mtu yoyote. Tunasema ya kwamba hii ni kama ishara ya kuwaonyesha watu, hii ni onyo. Kama shamba ni la mtu, lilindwe. Na watu wakae imara wakiangalia vitu za watu kama ni zao. Kama mtu alinunua shamba lake na anunue na pesa zake, ya inafaa kulindwe. Kwa hivyo tumechukua hii jukumu, tumepanda hii shamba, tumepanda hii primary school. Hii area yote tuko na miti kama 1500. Na tutapanda popote ambapo pako na nafasi ya kupandika miti. Kama mnavyojua, rais wetu ametuagiza ya kwamba pahali popote ambapo tunaweza panda miti tupande. Na ukiangalia hii sehemu yetu, kuko na nafasi ambayo tumepata ya kupanda miti, open spaces. Na pia kama mnavyojua, kwa wakati huu kuna wakati destruction ilifanywa, na tukaona pia sehemu kama hii tunaweza pia kupitia na tupade mti moja bili ili tuweze kufanya kama vile serikali wametuagiza. Kusa ikiwa pia tuigie sehemu kama hizi, tutapanda. Nafikiri rais wetu wakati aliagiza watu wapade miti, ni pahali popote ambapo mtapata nafasi ya kupanda. Be it private lads, be it public lads. Kwa hivyo pahali popote ambapo tutapata nafasi ya kupanda miti, tutapanda. Na tuko na sehemu kubwa. Kama mnavyojua, sehemu yangu hapa imekaa kama jangwa. Tuko na primary school kama 5, iko na nafasi kubwa. Na kwa hivyo tutaendelea kupanda pahali popote, as long as we have the trees to plant, tutapanda miti. Kwa hivyo hata tukipata 5,000, 10,000, 50,000, nafasi iko ya kupanda miti mingi katika sehemu hii.